Mami hivi tujua a. Zimbi koi. Ah David. Zibulu nako nipakana ni mama nipakana nawe. Wachi tu topa kutiwa. Zaba ambago achitiwa. Katika miaka jetu usiyeko mami nango usobola kuuliza TV enjo kero. Arewe chibi wago mbiyo vyoga na yago mwana gwe. Jobereyo osimayo nywa mwenje. Mami ndia genji nywera. Noja na unkaya nyanga kobisa. Mami jona yo gede wano. Ninga amba tulie kunguzi. Otio? No pakanya. Bwono ya gara yu. Waje wajire sinu. Kwa tulia kaunga, tulio mchere, kwa tulia bwono unako. Waje, tuli wa polisa bali ya nguzi. Katikuruno ngeenda kuleta. Echipia. Wona gana mama, ya kumanyato wa inakemari. Singo manyangu ziti, heri wani jire sene tujiri. Katikuruno. Katulie kutala. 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 Nero di katala. Hey. Nasa ni joko lona diwa. Agamba ye unakuwa joko na yaba demu kulia kutala. Wele. Kutala. Hey. Aya kat nange neva we timba pista wa eno. Kutuka ya mama kasa. Na sangu kutala. Kutuka wu nyanga kolona. Kutala. Kono fiyari do kutala. Nafa kutuwa ya mama tuulie. Ha. Awele ni mkutala. Obu. Mana benar bisa ramu buang macam.